kesi zote zimefutika kwa sababu Acacia amefutika. Tofauti ya Acacia na Twiga, wanahisa wa Acacia alikuwa Bariki mwenye asilimia 63.9 na wanahisa wadogo huko nje. Huko kulikuwa na wanahisa wa Uingereza, wanahisa kutoka Italia, kutoka Norway, kutoka Sweden, Canada na Marekani. Tanzania haikuwa na hisa hata hii moja. Hii cross listing kwenye soko la mitaji ilikuwa ni cross listing kwa kampuni ambayo imekuwa listed London. Hii Twiga sasa wanahisa ni wawili, ni Bariki mwenyewe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa haiwezekani mwanahisa mmoja aendelee na kesi dhidi ya mwanahisa mwingine. Ndio maana nasema kwamba mafanikio haya ni makubwa, kwa sababu haiwezekani tena Bariki ambaye ni mwanahisa ameelewana na Tanzania aende tena kuishtaki. Acacia alikuwa mjeuri na aliendelea na kesi kwa sababu ya wale wanahisa wadogo. Na mimi nichukue fursa hii kuwaambia Watanzania, hatua aliyochukua Mark Bristol na mwenzake haikuwa ya kawaida. Wametumia fedha zao nyingi kuwanunua wale wanahisa wadogo ambao walikuwa ni wajeuri. Na kama nilivyosema, wamemuua, walimzaa mtoto amekuwa mjeuri, wamemuua, wamemzika, na badala yake sasa wamekuja tumeanza kitu kipya kinachoitwa Twiga. Na kama nilivyosema, huu ni mwanzo wa safari ndefu na sio mwisho wa safari yote.